usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Imani yangu mzima wa afya, karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Chat TV, tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku yako nzuri kabisa Jumatatu. Moja magazeti ambayo tunashika nzuri kabisa leo ni gazeti la Nipashe. Ukija sehemu za michezo unakutana na habari kwamba na Fly FA tu sijui hatima yangu. Hii ni habari kuhusiana mchezaji Auba ambaye anashangilia baada ya Arsenal kuweza kuchukua kombe la FA, lakini hajui hatima yake pale Arsenal. Mwaka wetu tena Simba wanashangilia pale, wanasema kwamba huu ni mwaka wao. Klabu ligi kuu bara kupewa fungu FIFA. Kama kawaida kila klabu itapewa fungu lake la pesa kutoka FIFA kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu. Ni Simba ya kibingwa. Makombe yote yatua Msimbazi. Chama Mukson walamba tuzo. Na Mungo Chali TFF yazihamishia Arusha. Hii ni habari kuhusiana na ubingwa ambao Simba ameweza kuchukua kwenye kombe la FA. Hasa ukija kwenye yako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo, unakutana kama mme kushuhudia Nicki Minaj akijifungua. Hii ni habari kutoka pale Mambele. Simba hesabu zimekubali, yaisambaratisha na Mungu na kutoa taji la FA, ambapo mpaka hapo Simba inakamilisha mataji matatu. Mwamnyeto afunguka atakachoipa Yanga. Ni mchezaji Mwamnyeto ambaye anayesajiliwa Yanga, ameweza kufunguka kile ambacho ataitendea Yanga endapo atafika pale kwenye klabu ya Yanga. Ukitoa inaweza kuwa uzuri kabisa la jamvi la habari upande wa michezo, unakutana habari kama Ludiva afunguka bifu lake na Nandi. Hii ni habari kutoka pale Bongo Flava. Simba Sport Club yatoa taji la tatu msimu huu, yaichapa na Mungo 2-1 uwanja wa Nelson Mandela. Ushindi wa goli 2-1 wa Simba dhidi ya Namungo unaifanya Simba kuweza kuchukua kombe la FA. Ihefu yaweka rekodi ya panda kibabe, na ni makosa hapa, badala ya VPL ikaandikwa EPL. Kwa hiyo Ihefu yenyewe imeweza kupanda ligi kuu na mpaka sasa inashiriki VPL kwa makani. Yanga wa Coastal Union atua Azam FC. Hii ni habari kuseni na tetesi za usajili. Ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Mwana Sporti sehemu za nyuma, unakutana bako matetesi za mastaa majuu. Juventus Roma zaipigia magoti United kwa Smalling, ambapo Juventus na Roma wanania kumsajili Smalling wa United. Kwa maana hiyo ni lazima wakae chini wazungumze na Man U. The Gunners Auba namba 14, Arsenal mataji 14. Unaambiwa hii ni rekodi nyingine, rekodi ndogo ambao Arsenal anaweza kuiweka, kwamba mchezaji Auba jezi yake na namba 14 wakati Arsenal pia ina mataji 14. Wakati kwa zako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu ya mbele, unakutana habari kwamba kwa Mwamnyeto Yanga Sport Club yaipiga bao Simba hapa. Mamilioni ya mchanganya, Lutanga atibuliwa jioni. Hii ni habari kutoka pale Yanga Sport Club au Jangwani. Sasa pale pembeni kuna picha ya wachezaji kama watatu hivi ambao wanasajiliwa Yanga. Unaambiwa Yanga wamempiga bao Simba baada ya kumchukua Mwamnyeto. Asa ukija sehemu za chini chini hapa, unakutana kwamba wamebeba tena Chama Luis visu kama wajumbe Simba rekodi. Unaambiwa Simba wamejichukulia tena kombe la FA, ambapo wachezaji wa Simba wameonyesha uwezo wa hali ya juu. Unaambiwa hapa hatari show ya Luis Chama na Boko imewavuruga na Mungo. Asa ukija sehemu za pembeni huku, unakutana kama sio Kagere basi ujue ni Chama. Pale Simba usiposikia Kagere basi jua Chama siku hiyo ananguruma tu. Arsenal yaipa msala Spurs. Hii ni habari kutoka pale EPL. Wakati Jumatano kuna mechi kati ya Man United vs Lask saa 4 kamili usiku. Hii ni Europa. Wakati ukija kwenye zako pendwa kabisa la bingwa, unakutana na habari kwamba kisa Barcelona Ron Amchana Ferguson wametisha. Simba watoa ubingwa wa ASFC wakiua na Mungo 2-1 Sumbanga. Luis hajawahi kutokea Tanzania. Huyo Chama ndo usiseme, ni mwenendo wa ushindi wa Simba, ambapo
wao kina Chama na Luizi wanazidi kukimbiza tu. Yanga ni bandika bandua, Mwamnyeto Waziri Junior wa mwaga wino Jangwani leo. Hii ni habari kutoka pale Jangwani na ni habari kuhusiana na tetesi za usajili. Kidao aendelea kupeta TFF. Azam yaendeleza umafia Yanga Sport Club. Ukija wenzako pendwa kabisa la championi, unakutana habari kama pata toleo maalum la ligi kuu England. Mikel Arteta, kombe la FA litambakiza Aubameyang. Hii ni habari kuhusiana na kocha wa Arsenal, pia kuhusiana na mchezaji wake Aubameyang. Amesema kwamba huenda hili kombe linaweza likamshawishi Aubameyang aweze kubaki pale Arsenal. Mekwisha, Yanga Sport Club yasajili mashine 4 kwa mpigo. Sio mchezo kwa kweli, ni mambo ya usajili haya. Mwamnyeto awekewa milioni 180. Simba asaini Yanga. Unaambiwa Mwamnyeto yeye ameweza kuichagua Yanga. Wakati pale kuna picha mbalimbali zikionyesha usajili au baadhi ya wachezaji wakisaini mkataba pale Yanga. Yatumia milioni 210 kuwanasa watatu. Mwingine afichwa hotelini kuikwepa Simba. Lastimi Maximo atuma CV Yanga. Hii ni habari kuhusiana na makocha mbalimbali ambao wanataka kujiunga na Yanga kumlisi Eman. Lianga ajifunga miaka miwili Azam. Simba ya beba kombe la FA kibabe. Yatandaza soka la kitabuni. Luis awa mchezaji bora, akomba mihela. Kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike na comment. Asante na karibu tena.